Leo hii nimeita hapa wanahabari kwanza kujieleza vile nimenungunika juu ya ile mapatano kati ya rais wa Jamhuri ya Kenya na rais wa Jamhuri ya Uganda Bwana Yoweri Museveni. Mlivyoona tulimkaribisha vizuri sana hapa Kenya, na sisi kama viongozi wa Kenya tunasisitiza kwamba ni muhimu tuwe na uhusiano bora kati ya na baina ya nchi jirani. Sisi Uganda na sisi Tanzania, Burundi na jumuiya ya East Africa tunataka tufanyie kazi pamoja ndiposa nchi hizi zote zijinue kiuchumi. Lakini kidogo yale makubaliano ambayo Rais Yoweri Museveni alikuwa nayo na Rais Uhuru Kenyatta kidogo hayakunifurahisha kama kiongozi na seneta wa kaunti ya Kakamega. Ukiona ile pendekezo kwamba Kenya inaenda kuongeza ile importation ya sukari kutoka kule Uganda kutoka 36,000 metric tons to 90,000 metric tons, mimi kama seneta wa Kakamega mimi ningependa kwanza kupinga jambo hilo. Tunajua vizuri sana kwamba sasa hivi sekta ya sukari iko na shida mingi sana, na kabla tuanze kujikomit kwamba tunataka kuagiza sukari nyingine kutoka nje, ni vizuri tukae chini. Rais alibuni lile jopo la kuangalia masuala ya sukari, angoje ripoti itoke, jopo hilo limwambie kwamba Kenya sisi kulikuwa na deficit gani. Shida ya sukari Kenya hii imekuwa kwa sababu ya importation. Na mimi nahuzunika kabla hata ripoti ya task force itoke, kabla president aambiwe na wale technical people kwamba tuko na deficit fulani, tayari yashakimbia na kufungua milango ya kuleta na sukari kutoka Uganda. Maswali ambayo tutaanza kuuliza ni kwamba hatutakuwa sure kwamba hiyo sukari inatoka Uganda, kwa sababu watu wanaweza leta sukari ile ya Brazil bado wapitishie kwa boda za Uganda. Uganda na factories zetu ambazo zinakufa ziko kwa katika boda, factories za Busia ziko katika boda, factories za Mumias, factory ya Nzoia zinakuwa katika boda ya Uganda na Kenya. So kama tutaleta 90,000 metric tons kutoka Uganda na tuko na factory hapo, inamaanisha kwamba Mumias sugar, Nzoia sugar, Busia sugar hazitafanya biashara yote. So ningependa kwanza kuhimiza rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba aandikie Yoweri Museveni barua amwambie kwamba amegeuza mawazo yake na haitakuwa vile amependekeza, kwa sababu hatutakubali kwamba uchumi ya watu wetu haswa uchumi ya watu wa Western Province idhulumiwe. Kwa nini hakugusia masuala ya kahawa? Kwa nini hakugusia masuala ya majani chai? Sisi kama jamii ya Western Province tumedhulumika kwa sababu ya hizi decisions za wakubwa wetu. Sisi tunasema tunaunga mkono handshake, lakini kama hii handshake itafanya watu wa Luya na watu wa huku chini tuumie, sisi tunasema mambo ya sukari hapo amegusa pabaya na hatutakubaliana na rais kwa jambo hilo. Jambo la pili, nimeona pia amefungulia soko ya kuimport hata kuku, mayai kutoka Uganda. Sisi nikifikiri serikali yetu inafaa ikuwe inaweka nguvu mingi kuhakikisha kwamba imepatia vijana, imepatia hizi magroups za self help groups pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba wamehitimu katika agri business. Maswala ya kusema tuende tuchukue mayai kutoka Uganda, na sisi hapa tunajua kukuza kuku na products za kuku, kidogo rais anapotea na hayo maneno. Tungependa pia kuuliza rais ya kwamba ndio ulikubali Uganda ilete mambo ama bidhaa zake kutoka Uganda kuingiza Kenya, importation. Na sisi Kenya, je, ulisign mkataba gani ya sisi kupeleka bidhaa zetu kule? Tunataka tujue, sababu tunaambiwa kwamba iko bidhaa fulani ambayo inapelekwa kule lakini hamkutangaza. Tungependa tujue kama ni maziwa, tuambiwe. Sababu tunataka tujue paka kukuwe na hii kitu inaitwa trade balance between two countries. Haizi kuwa country moja kazi yake tu inakuleta. Uganda inatumia poti yetu hapa Mombasa, bado hiyo ndio inatuletea vitu. Sasa mimi nashangaa sisi ndio tunafaa tukwenda pelekea Uganda vitu, sio hao kutuletea vitu Kenya hii. So kidogo ningependa kuomba rais aangalie hayo masuala, aandikie Yoweri Museveni barua amwambie kwamba hiyo maneno wakina Malala ambao wamechaguliwa na wananchi wamekataa, atafikiria tena alafu atamwambia kama tumekubaliana.